Brother, mimi naitwa Peter Salasya. Najua mnanijua. Sasa naenda safari, niko naenda safari ya Dubai, naenda Dubai saa hii. Lakini nimesema kabla niende, unajua nasema kuzoea mtu ni kitu baya sana. Sitaki mtu anizoee kama mtu kama Didmus Barasa. In Kenya tulisema mtu ambaye anaweza ongelea mambo yangu, ambaye anaweza ni lecture au nafaa kusema nini, there are only 5 people ambao anaweza niongelea mimi anytime they want and anywhere they can want to address me and they can tell me anything they want. Number 1 is the President of the Republic of Kenya, ambaye anaitwa Mheshimiwa William Samoe Ruto. Yeye anaongelea mimi, anaweza sema chochote ambaye anataka. Na mtu wa pili ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Yeye anaweza ongea chochote ambaye anataka kwa sababu he's my leader. And then number 2, number 3, mtu ambaye anaongea Stephen Kalonzo Musyoka, anaweza ongea kwa sababu he's my senior, my political senior leader. Na wanne ni my party leader Eugene Wamalwa wa DAP, kwa sababu niko katika chama cha DAP. Na wawili marafiki wangu wakubwa, Mheshimiwa Sudi, Mheshimiwa Injinia, yeye ndiye anaweza ongelea mambo yangu, na rafiki yangu wa kutoka kule Nakuru ambaye anaitwa Mwami Mburu. Wewe ndio watu ambao wanaweza ongelea mambo yangu. Nataka niambie wewe Didmus, you have no iota to address me ya kwamba bangi, nikikunywa bangi ni yangu, nisipokunywa ni yangu. Wachana na mimi kabisa. You have no authority. And I can tell you, Didmus Barasa, mimi si rais venye nafikiria. Mimi hata wewe mwenyewe hauna nguvu. Nikifanya tu hivi, una nguvu huko. Una nguvu na mdomo pupupupu na una nguvu. Didmus nakutandika. Cheza na mimi. So wewe heshimu viongozi. Wewe zianza kuongea. You will not redeem yourself from to have political knowledge on my name. Mimi nakushinda kimaendeleo. Kwanza nimekuwa na contractors ambao walikuwa wanakufanyia, wamekusema kuanzia next week pesa ya CDF haijaingia. Wamesema na wewe CDF walikunyang'anya, hauna CDF kwa sababu you are a poor planner. And now from next week contractors wanakuja kutoanisha chuma, mabati, kila kitu. Utaambia nini wananchi? Wewe nilikwambia kabla uniongelee, leta bibi yako, onyesha kwa watu wa Facebook. Una bibi kwanza? Afadhali mimi watu wanajua mimi sina bibi, yeye ndio nakubali. Wewe hauna, hauna bibi, hauna. Unapata wapi guts ya kuongelea mambo yangu? Wewe mwenyewe hata siku hizi wasichana wamekukataa ya kwamba huwalipi. Siku hizi hali wewe kiana hali tuto zinakuangalia na kuhurumia sana. CDF hauna, uko tu na una uko na mdomo unapigana sijui na last time unasema sijui Kleo Malala, sijui mara hiyo umesema nini. Wachana na wachakoya, wachakoya anakuhusu na nini? Wachana na yeye. Kwanza Didmus, nikome jinsi ulikoma kunyonya. Nikome jinsi ulikoma kunyonya. Mimi si rahisi. Mimi nakugonga. Kama ni mkono uniwezi. Kama ni vijana niko nao. Sasa unanishtua na nini? Didmus nakuuliza, kama maendeleo huniwezi saa hii, mimi ndio naongoza maendeleo Kenya saa hii. Mimi na Mheshimiwa Ndindi Nyoro ndio tunaongoza. Sasa utaniambia nini? Wewe hata ile ugavana bado, kama bado ungali kwangu, you are becoming useless. Useless. You are a useless man. Umesikia? Mimi si rais. Tena tukusikia ukisema mara nyingine. Nonsense.